feri sasa kidigitali. Kadi inapatikana kwa shilingi 1000 tu. Tuna maagent wako hapa, tuna maagent zaidi ya 7. Upande wa lugha ya alama yupo tusajigwa Ernest, wakati kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuwasiliana nasi kupitia TBC online, Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Lakini vile vile unaweza ukatazama matangazo haya moja kwa moja kupitia TBC online katika YouTube. Tuanze kufunulia yale ambayo tumekuandalia katika saa hii ya pili ya TBC Aridhio. Mfumo wa tiketi kwa njia ya elektroniki umeanza kutumika katika kivuko cha feri Magogoni na Kigamboni mkoani Dar es Salaam. Abiria katika kivuko hicho wanasema mfumo huo unawasaidia kuondoa msongamano na kuwarahisishia kufanya shughuli zao za kuwaingizia kipato kwa wakati. Mwandishi wetu John Matias amefika katika kivuko hicho na kuandaa ripoti kamili. Eneo hili ni moja ya sehemu zenye hekaheka kwa watu kuvuka ngambo ya pili na wengine wakirejea upande mwingine. Kivuko ndani ya bahari. Safari ya kuingia ndani ya kivuko ikianza kwa abiria kupata vibali maalum. Msongamano huu wa abiria ulizoeleka ni abiria wanaenda kukata tiketi kwa ajili ya kuvuka katika kivuko hiki, lakini sasa ni abiria wako tayari kununua kadi hizi kwa ajili ya kuvuka katika kivuko hiki. Moja kati ya mifumo ambayo inarahisisha sana huduma hii kuliko ilivyokuwa awali. Nasema hivyo kwa sababu awali watu walikuwa wanateseka sana kukaa foleni kule. Unapita bila msongamano, ukifika tu pale unaonyesha kadi unaingia kwenye kivuko, unaendelea na shughuli zako zingine. Uimara wa mfumo huu ukoje? Uhakika wa mfumo upo, tunaweza kusema ni asilimia kubwa, kwa sababu tuna faiba hapa na mpango wa taifa. Lakini hata hivyo vyote vikiwa vina shida, haya mageti yana mode ambayo tunaita offline, yani kwamba yanaweza yakaoperate kama network hakuna, umeme umekata. Lukombe Kingombe ni meneja ujenzi na matengenezo vivuko vya serikali, ambaye kwanza anaeleza namna kupata kadi zenyewe. Kadi zinapatikana katika maeneo yetu yote ya kivuko. Kwenye eneo hili la upande wa Kigamboni ambalo tupo sasa, tuna maagent wako hapa, tuna maagent zaidi ya 7 kwa ajili ya kuuza hizo kadi kwa watumiaji wa huduma ya N-card, hali kadhalika upande wa Magogoni. Kadi inapatikana kwa shilingi? Kadi inapatikana kwa shilingi 1000 tu. Kwa hiyo mteja anakuja ananunua kadi shilingi 1000, na hii kadi anaweza kuitumia katika huduma zote ambazo zinatumika kwa N-card. N-card sasa hivi inatumika kwenye viwanja vya mpira. Kwa yule mtu mwenye kadi ya kiwanja cha mpira akiweka salio kwenye kadi yake ya N-card, anaweza kuja hapa kwenye vivuko vyetu na akaitumia. Kwa wageni hali itakuwaje? Tumeandaa utaratibu kwa mtu mgeni ambaye sio mkazi wa Kigamboni kupata kadi ambayo atalipa shilingi 200 na kuitumia. Tuna baadhi ya mashine ambazo tumezitenga kwa huduma hiyo. Moja ya mashine ni hii hapa, anakuja na ile kadi anaitumbukiza hapa kwenye mashine inamezwa. Uongozi wa wilaya Kigamboni unaelezea umuhimu wa wananchi kutumia mfumo huu. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa vizuri, lakini pia mapato ya serikali yanapatikana vizuri. Hakutakuwa na njia yoyote nyingine ya kuweza kukopesha na kupenyeza. Katika mtazamo wa kiuchumi, mfumo huu ni kichocheo katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Unapotumia mfumo wa kielektroniki katika ulipaji, unaepusha sana kupotea kwa fedha nyingi. Unajua inapotokea kwamba pesa zinalipwa ile tunasema manually, kwamba unatoa pesa unapewa risiti, pale uwezekano wa fedha kupotea ni mkubwa sana. Historia inaandikwa hapa. Mashine ziko tayari hapa kwa ajili ya matumizi. Kikubwa mamlaka zinasema ziendelee kutoa elimu kwa ajili ya matumizi sahihi na uelewa wa abiria kwa ajili ya matumizi ya kadi hizi ndani ya kivuko hichi. Kutoka katika kivuko hichi cha Magogoni jijini Dar es Salaam, mimi John Matias wa TBC. Shukran John Matias kwa taarifa hiyo.